الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد دراسة يتو يتفسيري leo ipo katika aya ya 23 mpaka aya 30 surati Yusuf. Walaqad hammat bihi wa hamma biha ninaapa hakika hammat bihi Bizulekha alimtamani akamkusudia kufanya mapenzi na Nabillah Yusuf alayhi salam. Tumeanza hivyo na masomo makubwa atakayosoma ni je, nabii wa Mwenyezi Mungu anaweza akafikia mahala naye akamtamani mwanamke, na ilikuwaje Bizulekha akamtamani Nabillah Yusuf alayhi salam? Lakini si hivyo tu, tutasoma mwisho wa kadhia nzima. Sehemu kubwa, somo kubwa ni kufahamu kwamba Nabillah Yusuf alayhi salam ilifikia mahala akamtamani Zulekha, na inakuwaje amtamani naye ni katika manabii wa Mwenyezi Mungu? Manake tamaa hii inayozungumziwa hapa ni tamaa ya kufanya uzinifu. Kwa hiyo Qur'ani ikaanza na walaqad hammat bihi, ninaapa hakika alimtamani Zulekha kumtamani Nabiyullah Yusuf alayhi salam. Wa hamma biha, na Nabiyullah Yusuf alayhi salam akamkusudia Zulekha. Tumetafsiri hivyo, wa hamma ni neno moja, lakini huku kwa Zulekha maana yake imekuja kwamba Zulekha akamtamani Nabillah Yusuf alayhi salam wafanye mapenzi, kwa lugha fupi. Na hiyo tamaa utaiona, manake hamu inagawanyika sehemu mbili, kuna hamu thabitu na hamu na aridhu. Hamu thabitu ni ile hima ya kulitaka jambo kwamba lazima lifanyike. Kwa mfano, ile tamaa ya Zulekha utaona huku mbele inafasiriwa katika aya 32 katika aya 32 asema wala illam yafal ma amuruhu, kama hatofanya kile ninachomwamrisha, la yusjananna, ninaapa kwa Mwenyezi Mungu atawekwa jela na atakuwa katika watu ambao ni wanyonge kabisa. Sasa utaona kwamba Zulekha yeye alikusudia ile hamu yake ya hapo, tamaa yake alikusudia kumfanyia Nabillah Yusuf kila hila ili afanye zinaa na yeye. Na Zulekha ndio mke wa mfalme wa Misri. Na pia utaona ile kutamani kwa Zulekha pia kufafanuliwa na hizi aya zilizokuwepo nyuma, warawadatuhu lati huwa fi baitiha an nafsihi. Hapo tutapata kituo kizuri zaidi tukianzia hapo. Na alimbembeleza, kwa sababu muarada ni ile atalbu billini wa rifqi, kutaka jambo kwa ulaini na kwa upole. Kwa katumia warawadatuhu, kwamba alimbembeleza sana. Ulikuwa ule kumbembeleza kwa mapenzi ndio kunaitwa murawada.
Na moja maneno aliyowahi kumwambia Nabillah Yusuf alayhi salam Zulekha anamwambia Yusuf ma ahsana wajhaka, we ni mzuri wa uso kiasi gani? Nabillah Yusuf akamwambia inna wajhi sawwarahu Allahu fi batni ummi, uso wangu ameutia sura Mwenyezi Mungu ndani ya tumbo la mama yangu. Akamuuliza ma ahsana sha'raka, ni uzuri ulioje wa nywele zako? Kaambia nywele zangu, hizi nywele zangu ndio kitu cha kwanza kuchakaa kaburini. Kila alipokuwa hiyo ndio murawada. Nadhani hizi zilishafasirika hizi zilizopita. Eh? Ala, ala. Ha? Ilikuwa 22 hii warawadatu ilishasomwa. Basi tuanzie hapo. Kwa hiyo ndio tutaweka kituo vizuri. Kwa hiyo alimtaka nani? Alimtaka Zulekha. Hiyo he hiyo hu dhamiri hiyo inarudi kwa Yusuf, na hiyo te ya taanithi ni kwa nani? Kwa Bi Zulekha. Alimtaka allati, naona hiyo ni nini? Ni ishara tulil kwa mwanamke, kwamba ambaye huwa fi baitihi, ambaye Yusuf yuko ndani ya nyumba yake, an nafsihi, hali ya Yusuf hataki kwa nafsi yake, aliyekuwa amepukana nafsi yake, kwa sababu an-nafsu ndio masdaru shahawati, nafsi ndio kituo kikubwa cha matamanio. Waghallaqatil abwaba, akaifunga milango. Hii milango ilikuwa ni milango 70 katika nyumba ya mfalme, lakini Zulekha alifunga yote ile milango. Waqalat haitalak, akasema njoo. Qala ma'adha Allah, akasema najikinga kwa Mwenyezi Mungu kujikinga kuliko kuwa sawa. Manake ma'adha ni mafulu mutlak, kwa maana qala a'udhu billahi, a'udhu ma'adha, ma'adha Allah ndio maana yake, najikinga kwa Mwenyezi Mungu kujikinga kuliko kuwa barabara. Innahu rabbi ahsana mathwaya, hapo ziko tafsiri mbili. Innahu rabbi ahsana mathwaya, hakika yeye ndiye bwana wangu amefanya uzuri makazi yangu. Tafsiri ya kwanza ni wale wanaosema kwamba Yusufu hapa alikuwa akimkusudia yule mfalme ambaye anaishi naye, lakini tafsiri hii haina nguvu. Tafsiri yenye nguvu ni ile inayotokana na Az-Zujaji. Hii tafsiri ya kwanza ni ya Mujahidi, Ikrima, As-Sudiyi, Mudahik. Tukiwataja hawa ni mabingwa wa tafsiri ya Qur'an, ni wote ni wanafunzi wa Abdullah ibn Abbasi, wametokana Abdullah ibn Abbasi, sahaba wa Mtume Muhammad. Sasa lakini tafsiri iliyotoa nguvu, innahu rabbi, hakika yeye Mwenyezi Mungu ndiye mola wangu. Ahasana mathiwaya, amefanya vizuri nini? Ukazi wangu hapa, nakaa bila tatizo na bila tabu kwa sababu yake Mwenyezi Mungu. Innahu la yuflihu dhalimun, hakika mambo yalivyo hawafaulu madhalim. Sasa unaposoma hapa kuna mambo matatu. Kwanza kuna murawada wa mwanamke kumbembeleza mwanamume, lazima afanye naye mapenzi. Jambo la pili, kuna hatua ya kufunga milango ilifanyika. Lakini jambo la tatu, kumwambia njoo baada ya kufunga milango. Hii ndio inayotutafsiria mbele, walaqad hammati bihi, na hapa hakika alimtamani, kwa hakika alimtamani nani? Yusuf. Nani alimtamani huyo? Zulekha. Kwa hiyo sasa, hii ndio maana tunaita ni hamu ya aina gani? Ni hamu thabitu, ni hamu thabitu, ni hamu ma'ridhai wa iqidin, ni kwamba ni kuridhi, ni kule kutamani hali ya kuwa mtu karidhika, anataka hivyo ndivyo hivyo ifanyike, na ni jambo ambalo kashalipanga siku nyingi. Ndio maana unaona alichukua hatua ya kumbembeleza sana, kumtaka sana, akaenda akafunga milango yote 70, waghallaqatil abwaba, kisha akamwambia njoo njoo,
Wakati anamwambia njoo, yeye anasema ma'adha Allah. Najikinga kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa hamma biha, na alimtamani au na alimkusudia. Hapo ndo tafsiri, na Yusuf alimkusudia Zulekha. Alimkusudia nini? Hapo ndo kuna ikhtilafu nyingi kabisa za wanawazuoni. Moja, kuna wanaosema kwamba kwa mfano Al-Wahidiyu. Al-Wahidiyu ni moja katika wanawazuoni. Katika kitabu chake Al-Basit, yeye anasema kwamba huyu Yusuf naye alimtaka kimapenzi nani? Maria. Lakini hizi ni habari Israiliyat. Wengine wakasema kwamba alikaa naye. Alikaa naye kabisa, na tena akamwekea miguu. Ni Israiliyat. Sema Israiliyat ni habari za kuzua. Mtume wa Mwenyezi Mungu haiwezekani iwe hivyo, na haswa anatakashwa na huku nyuma. Anatakashwa na huku nyumba kwamba warawadatuhu lati huwa fi baitiha an nafsihi. Alimtaka ule mwanamke ambaye yeye Yusuf yuko ndani ya nyumba yake, na hali ya kuwa Yusuf hataki. Baadhi yao waandishi wa tafsiri wakachukua Israiliyati, wakasema ilifikia mahala akafungua zipu ya suruali yake. Zote hizi ni habari za Israiliyati, hazina mashiko, ambapo katika tafsiri al-Kabir ya Fakhru Razi amepinga kwamba mtume wa Mwenyezi Mungu haiwezekani kawa hivyo. Lakini kama tunafuata tunakwenda vizuri pamoja, utaona hii aya hii ya nyuma inamtakasha Nabillah Yusuf alayhi salam kwamba hakutamani. Ndio maana ukisoma katika tafsiri ya Baharul Muhit, yeye anasema hakufikia kumtamani kabisa. Tunaelewana? Hakufikia hata kumtamani kabisa. Ndio maana hapa anasema walaqad hammat bihi wa hamma biha, na hakika alimtamani kikweli kweli Yusuf, alimkusudia hasa wafanye mapenzi. Wa hamma biha, na nani huyu? Nabillah Yusuf akamkusudia Zulekha. Sikio watu elewana. Alimkusudia nini? Asema alimkusudia kumuondosha na jambo lile la kutaka kufanya uchafu, hakulitaka. Ushahidi ni upi? Ni hapa alipoambiwa hai talaka, yeye akasema ma'adha Allah, najikinga kwa Mwenyezi Mungu. Lakini hapa asema laula arraa burahana rabbihi. Katika hii sura, katika aya hizi, sehemu hii ndio hizi ndio sehemu ngumu, ndio maana tunafafanua kidogo. Laula arraa burhana rabbi, lau sikuziona, sikuona burhani ya Mola wake. Burhani inatofautiana. Kwa mtu wa kawaida itakuwa ni dalili tu, ni dalili ya kawaida, lakini hata dalili hiyo ni dalalatun qati'a, ni dalili yenye kukata kila kitu. Lakini kwa mitume wa Mwenyezi Mungu ni kwamba alidhihirikiwa na mambo ambayo yale mambo yalomdhihirikia hakulitamani kabisa jambo hilo. Ndio maana wengine akasema laula arraa burhana rabbihi wa hamma biha laula arraa burhana rabbihi. Wengine wakachanganya hapo kama kufiyun. Tunaposema kufiyuna, katika watu wanaha wanajua kwamba kuna basriyuna na kufiyuna. Kufiyuna anasema hiyo ni kwamba na angemtamani lau isingekuwa ni kuziona burhani za Mola wake. Burhani za Mola wake ni kwamba aliona. Na hiyo burhani nini? Ni husuli akhlaqi tayyiba, kupatikana tabia nzuri kwa Nabillah Yusuf alayhi salam. Wengine wakatafsiri hiyo ndio burhani, ama wengine wakatafsiri ni anubua, ni ule utume wa Nabillah Yusuf ni burhani.
Lakini wengine wasema wahamma biha laula arra burhana rabbihi la hamma biha, kwamba kuna ijazo la hadhi hapo. Na alimtamani Yusuf, na lau na alimkusudia Yusuf nani, Zulekha, kumuondosha na jambo lile. Lakini laula arra burhana rabbihi, lau asingeona hiyo burhani toka kwa Mola wake, la hamma biha, angemtamani kama ambavyo Zulekha alivyomtamani yeye kwa ule ushawishi uliofanyika. Kuna wale kwenda hivyo kwamba hapo kuna ijazo la hadhi. Lakini haikufanyika hivyo kwa sababu gani? Moja ya burhani ya Nabiullah Yusuf alayhi salam ni an-nubuwa, ni ule utume wake. Na utume ni burhani kwa sababu mitume wote ni maasumun, wamezuiliwa kufanya maasi. Lakini pia huku warawadatuhu lati huwa fi baitiha, ukienda kidogo huku mbele inafafanuliwa walakadi rawadatuhu an nafsihi. Zulekha aliwahi kusema kwamba ninaapa hakika mimi ndio nilomtamani Yusuf kinyume na nafsi yake. Yeye alikuwa hataki, kwa maana nafsi yake ilikuwa haitaki kuingia katika hayo maasi. Kwa hiyo ndio maana hapo anasema lau isingekuwa ni burhan, nafsi ya manabii imezuiliwa mambo hayo, nafsi ya mitume imezuiliwa na mambo hayo. Nadhani hapo tumeelewana, ili tusonge mbele sasa. Ama hii laula kufasiri kwamba ni harfu limtinai liwujudi, si kuna nini, tuyaache haya, twende tu kwamba laula arra burhana rabbi, lau isingelikuwa ni kuona burhani za Mola wake. Ukisoma Jami'ul Ahkam al-Qur'ani, ni tafsiri ya Qur'an ya Imam Qurtubi, asema lakana makana, lingetokea ambalo lingetokea, yani kama asingekuwa ni mtume burhani, maana kama asingekuwa ni mtume. Lakini ukisoma tafsiri ya Ruhul Maani, anasema lingetokea lile ambalo mujibu maili hil jibilii, kwamba lingetokea le ambalo linalowajibisha nini, mapenzi yake ya kimwili. Ama wengine wamepita, baadhi yao akasema naye alimtamani, kwa sababu kutamani bila kutenda sio vibaya. Naye pia Yusufu alimtamani Zulekha, wengine wamepita hivyo, lakini haya mashiko ambayo hana nguvu, nimeona tupite mashiko yote ili kuondoa mushkeli huu, kwamba naye alimtamani kama vile mtu ambaye kafunga akatamani maji, si kosa. Wengine wakasema namna hiyo, lakini si tupite kama alivyopita Baharul Muhit, kwamba hakumtamani kabisa. Kwa nini? Kwa sababu ya kusema kwamba nilimtaka, lakini nafsi yake haikutaka. Nafsi ndio inayoamrisha. Je, sheitani naye, maana kuna upotoshaji ni wawili, ni nafsi na sheitani. Je, sheitani hakuweza kumlaghai, kwa sababu huku mbele Mwenyezi Mungu asema innahu min ibadina al-mukhlasina, tutarudi, yeye ni katika waja wetu ambao waliotakashwa. Katika qiraa nyingine anasema innahu min ibadina al-mukhlasina, na sheitani mwenyewe anasema la nitawapotosha wote isipokuwa waja wako ambao ni mukhlasina. Kwa shetani kwa mja ambaye ni mukhlasina hawezi. Hapa kwenye nafsi Qur'ani imekataa kwamba Nabiullah Yusuf hawezi akafanya hivyo. Lakini la pili, Qur'ani pia imekataa kwa kumuita Nabiullah Yusuf innahu min ibadina al-mukhlasin, hakaeni katika waja wetu waliotakashwa. Nadhani hapo imeeleweka. Kadhalika linasurifa anhu su'a wal fahsha'a, pia hizo ni aya za kumtakasha Nabiullah Yusuf alayhi salam, na ndizo zote zinaendelea kutupa tafsiri ya neno hapa nyuma, kama tuko pamoja, wa hamma biha, ndio inatupa kusema na alimkusudia kumzuia.
Wengine wanasema kabisa alikusudia kumpiga. Baadhi ya wafasiri hakusudia kumpiga eh? Lakini kauli ya jumla kama darsa ya tafsiri hapa tunachoondoka nacho ni kwamba nabii wa Mwenyezi Mungu hakumtamani kabisa. Ushahidi ni hizi hizi aya za Qur'an kwamba shetani hakuweza kumfikia kwa sababu innahu min ibadina al-mukhlasin. Lakini pia Qur'an yenyewe inasema warawaddatuhu lati huwa fi baitiha an nafsihi, alimtamani mwanamke ambaye yeye Yusuf yuko ndani ya nyumba yake, na hali ya kuwa yeye naye akakataa, an nafsi, kinyume na nafsi yake. Tuko pamoja mashekhe? Kadhalika linasrifa anhu su'a, kama hivyo ndivyo tulivyomfanyia Nabillah Yusuf, yani kumuonyesha burahani. Lakini hapa kuna hii burahani ni nini, kaonyeshwa nini, pia inatakiwa kujulikana, sio? Ukisoma katika tafsiri inaitwa Jami'ul Bayan, ni tafsiri ya Sheikhul Mufassirin. Katika tafsiri ya Qur'an kuna wanaoitwa imamu, kuna aitwaye Imamul Mufassirin na kuna Sheikhul Mufassirin. Imamul Mufassirin ni Abdullah ibn Abbas, sahaba wa Mtume. Ama Sheikhul Mufassirin ni Ibn Jarir At-Tabari, ambaye alikufa mwaka 923 miladia. Sasa huyu anasema katika tafsiri yake kwamba burahani hapa aliona katika sakfu imeandikwa la takrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Aliona imeandikwa hivyo, kwamba ndio burahani aliyoiona, kwamba usisogelee zina, hakika ni uchafu na ni njia mbaya kabisa. Ama wengine Israiliati, naweza toke nani, kwamba zimeelezwa kama Israiliati, kwamba alitokeza baba yake ambaye ni Yakubu, ndio burahani. Kaambia, unafanyaje vitendo vya watu wapumbavu, unafanyaje vitendo vya watu wapumbavu? Akampiga kifuani mwake, manii yakatoka kwenye vidole vyake. Lakini hizi ni Israiliati, hizi ni kwa wale ambao waliosema kwamba hata Yusufu mwenyewe alimtaka Zulekha, ndio wenye kukubali kauli kama hiyo. Sitoko na pamoja. Lakini ama burahani ya mola wake ni akhlaqu tayyiba na annubuwa, ule utume wake ndio burahani ya mola wake. Kadhalika linasrifa anhu su'a wal fahsha, kama hivyo tumemuonyesha burahani, yani ule uwazi wa mambo na hakika ya mambo na lazima aone Nabillah Yusuf, kwa sababu yeye uoni wake ni basiratu lil maani, sio basiratu lil mahsusat, kwamba yeye anaona kwa jicho la moyo, lile jicho la moyo laleta nguvu ya macho kuona, ndio watu wenye basiratu lil maani. Innaha la ta'mal abaswaru walakin ta'mal qulubu allati fi suduri. Qur'an nasema kama mambo yalivyo, macho sio yanayopofoka, kinachopofoka ni nyoyo ambazo ziko kwenye vifua. Kwa hiyo ina maana kuna macho ya nyoyoni Kwa hiyo watu wa namna hii wanaona hakika ya mambo, kwa sababu wao wana haqqul yaqini. Mimi na wewe tunaweza tukapata ilmu liyaqin, wengine wakapata ainu liyaqin. Kuna watu ambao wana haqqul yaqin, hao ni wale ambao wameingia kwenye ihsan, ambao ni antabudallaha kaannaka tarahu, kumwabudu Mungu kama vile unamuona mpaka mwisho. Sasa ili tumuondoshe Yusuf asua sua walivyo tafsiri, tutaenda kwa tafsiri moja tu, ziko tafsiri nyingi. Walio tafsiri wengi wakasema ni muqaddimatu shahawati, ule utangulizi wa matamanio.
Wengine wakasema ni muqaddimatul mukhalatat, ule utangulizi wa kujamiiana. Mwenyezi Mungu alimuondoshia Yusuf alayhi salatu wasalam, kwa ina maana hakumtamani. Wal fahsha, fahsha ni lile alikuwa anataka kufanya sa Zulekha, uzinifu. Ni alqabuhu almufrit, lile jambo ambalo ni baya kupindukia, limevuka mipaka kwa ubaya. Innahu min ibadina almukhlasin, hakika si vinginevyo Yusuf ni miongoni mwa waja wetu ambao ni mukhlasina, waliotakashwa na Mwenyezi Mungu. Ni kwamba hawa hakuna anachoangalia isipokuwa Mwenyezi Mungu tu. Akifanya jambo anamuona Mungu mbele yake, analiacha. Akitamani jambo baya anamuona Mwenyezi Mungu mbele yake. Hiyo ndio burahan. Kwa hiyo haiwezekani mtu wa daraja hiyo, mpaka Qur'ani na msifu innahu min ibadina almukhlasina, bado useme aliwahi na yeye kumtamani mpaka kafikia mahala akataka kufungua zipu ya suruali yake. Hakuna maneno kama hayo. Wasabaka albaba, wakashindaniana mlango katika ile milango sabini, wakashindaniana mlango. Maanake ni istafaala, kwa maana nini? Tafaala. Wastabaka albaba, wakashindaniana mlango. Kama kushindaniana, maanake ni kushindana mbio, ndio asili. Wameshindana mbio, akafikia kwenye ule mlango, huyo anavuta atoke. Na atatokaje? Mbona kama kuna tanakudhi huku juu? Huku tunaambiwa ghallaqatil abwaba, alifunga Zulekha milango yote. Waqalat hayta laka, sema njoo. Sasa huyu anagombaniana vipi mlango afungue atoke? Mbona kama Qur'ani na tanakudh? Hapana, hakuna tanakudh. Wako waliopita wakasema ule mlango Nabiullah Yusuf alayhi salam aliuelekezea kidole kwenye nini, kitasa chake kile, ukafunguka ili atoke yule akamuwahi, kama utakavyoona mbele. Baada ya kumuwahi alimfanyaje? Sokona pamoja, utaona mbele kidogo hapa. Wengine wanasema hapana, aliziona funguo ziko mikononi mwake akawa anafungua. Wakati anaendelea kufungua ile milango iliyofungwa, Zulekha akamuwahi akamvuta. Halipomvuta kilitokea nini? Tutaona baadaye kidogo hapo. Wengine wanasema ni zile zile funguo za Zulekha, aliziona alipoziweka akaenda akafungua. Wallahu a'lam, wallahu a'lam, Mwenyezi Mungu anajua zaidi. Wasabaka albaba, wakagombaniana mlango. Kwa maana huyu anagombania sitoke, huyu anagombania atoke. Ina maana huyu hakutaka kabisa jambo lile. Kwa sababu mara nyingi shahawatu nafsia ikishakukuta vizuri, hizi mbio hizi kutoa. Ndivyo sivyo inajulikana, si ndivyo? Lakini inaonekana ni mbio kubwa. Waqaddat kamisa, akaipasua kanzu yake. Huyu Zulekha akapasua kanzu ya Nabiullah Yusuf alayhi salam. Kuna neno hili qadda, ni tofauti na shaqqa na tofauti na atwa, yote maana yake ni kupasua. Qadda ni ile kupasua kutoka tulan, kupasua kwa urefu. Kwa maana alipasua kutoka juu mpaka chini, ile kuvuta. Sasa hii pia inaonyesha namna gani huyu mwanamke alikusudia, maana haya makusudio, nguvu zote hizo za kuchana kanzu kiasi hicho, maana yake ni mtu mwenye nguvu sana, si ndivyo? Na ukishakusudia jambo baya ni kwamba una nguvu, unapatikana nguvu za kutosha tu kulifanya. Maana yake ni ile shahawati nafsia, na ibilisi naye pia anasaidia hapo. Kwa ile waqaddat kamisahu, alichana kanzu yake. Maanake tutafsiri hivyo ili kuondoa mushkeli kwamba
Mwingine anaweza akauliza swali kwamba ilichanwa kwa mapana au ilichanwa kwa urefu? Bwana watu wana maswali yao, sio? Ilichanwa kwa urefu, dalili neno qadda. Katika Kiarabu ile qadda ni kuchana kwa urefu. Ama atwa kamiso au ni kuchana kwa upana au shaka. Pia ni shaka ni mutlaku wa kuchana vyovyote vile. Kama sema wa shaka kamiso au, ingekuwa haina neno sana. Lakini wa qaddat kamiso au, na alichana kanzu yake. Lakini mindobore mini ifanye ni adharfia, kwa upande wa nyuma ile kanzu, manake mgongoni, hakuichana kwa mbele, alichana mgongoni. Maana ni kuonyesha huyu alikuwa anamvuta kwa nguvu sana. Wa alfa ya sayyida haladal baba, wawili hao alfa ya, wakamkuta sayyidaha mumewe Zulekha, mumewe Zulekha ladal bab, mbele ya mlango. Wale Waarabu wa Misri haswa wa Kipti, mume huwa anaitwa bwana. Mume ni bwana kwa Waarabu wa Misri, ni sayyid. Ndio maana hapa tukatafsiri wa alfa ya sayyidaha, na akamkuta nani, wawili hao wakamkuta mumewe Zulekha. Hiyo he ya taanithi irudishe kwa nani? Kwa Zulekha. Ama wanaotafsiri na wakamkuta wawili hao bwana wake. Kwa nini ni sawa? Kwa nini isiwe sayyidahuma, bwana wao wawili wote hawa? Kwa sababu Yusuf alikuwa ni kijana wa kazi pale kwa yule mfalme, kwa vyovyote nange kuwa ni sayyidi kwa Yusuf, si ndio? Ni bwana kwa Yusuf. Sasa Qur'ani kwa nini sije wala alfa ya sayyidahuma? Ni kwa sababu al-istirqa'uhu laysa istirqa'il halal, kule kumkamata mtumwa Yusuf haikuwa ni kumkamata kwa halali. Ndio maana Qur'ani ingesema wa alfa ya sayyidahuma, ingehalalisha Yusuf kuwe kufanywa mtumwa na nani? Kufanywa mtumwa na yule bwana. Kwa hiyo kwa kuchunga ile kwamba sio utumwa wa halali, ikawa wa alfa ya sayyidaha. Tuko pamoja? Na akawakuta hao wawili, wakamkuta mumewe Zulekha au bwana wake Zulekha ladal bab, mbele ya mlango. Hapa pia inatusaidia kule nyuma tulipotafsiri. Kuna sehemu hapa tulipotafsiri innahu rabbi ahsana mathiwaya, tukasema rabbi pale ni mola wangu, Mungu. Kwa sababu Yusuf asingemtambua yule kama ni bwana wake, kwa sababu haikuwa kumweka kumkamata nini, mtumwa wa kisheria, haikuwa ni mtumwa wa kisheria. Qalat, baada ya kumkuta yule mumewe mbele ya mlango, maana anawakuta wale wanavutana kwenye mlango, yule mama qalat, haraka sana akawahi kusema majazau man arada bi ahlika su'an, hakuna malipo kwa yoyote anayotakia, anayemtakia ahali wako. Ahal wengine wakarudisha kwa nani? Kwa mke. Lakini ahal wengine wakarudisha kwamba familia yako, mke na watoto, yote sawa. Ama waliorudisha kwa mke ni wale waliochunga kwamba dhukira ala sabil itlaqul kulli wa iradatil ba'd, kutaja ile kuyachia kulu ya, kitu kizima lakini anakusudia baadhi. Kwa maana anasema majazau, hakuna malipo, man arada bi ahlika su'a, wa ambaye kamtakia mkeo
su'an, uovu, ubaya, illa an yusjana, isipokuwa huyo afanyeje? Atiwe jela au adhabun alim. Wengine hii au wakaipeleka kwenye idhrab, idhrabul ibtali au idhrab nini, intikali, achilia mbali kufungwa jela na adhabu iliyokuwa chungu mno. Sasa maneno haya unaweza ukayapata vizuri, au wengine hii au wakaifanya ni atanwii, aina tu katika adhabu, afungwe jela, au wengine wakaifanya ni atahairi, kama sio kufungwa jela apewe adhabu iliyokuwa kali. Sasa kwa nini isianze illa adhabun alim au an yusjana, ikawa kinyume chake? Ni kuchunga kaida ya mpenzi kwa mpenzi wake. Mtu anayempenda la habibu la yasaa ila taalimi mahbubahu, ila taalimi mahbubihi, kwamba mpenzi huwa hafanyi harakati, hashughuliki kumuumiza kipenzi chake. Kwa maana kwamba innal habiba la yasaa ila ilami mahabu, ila ilami mahabubihi, kwamba mpenzi huwa hashughuliki kumuumiza kipenzi chake. Ndio maana akasema afungwe, sawa? Hili ndio pendekezo lake, afungwe. Ama hii adhabu na alim, wanasema ni kuchunga hasira ya yule mfalme, kwamba wakati anasema anamtazama usoni na mfalme yule, ikawa anatia anakasirika kweli kweli, kwamba ndio akaongeza au adhabu na alim, kama hii utataka basi adhabu kali mno. Na yote ni namna ya kufanyaje? Kujiosha kwamba mimi sikushiriki jambo hili. Huyu ndo kantaka Yusuf, lakini kumsingizia. Lakini ukitaka vizuri, hii majazau man arada bi ahlika su'an illa yusjana au adhabun alim, hakuna malipo amtakaye mkeo ubaya ila ni kufungwa adhabu iliyokuwa kali. Ukitaka vizuri, rudi kule kule kwenye 32, wala illa yaf'al ma amuruhu, na kama hatofanya nalomwamrisha, la yusjananna, nina apa atafungwa jela. Umeona kwa ilikuwa ni dhamira hata hapa kusema, alipomkuta yule mfalme kumwambia hakuna malipo ya amtakiaye mkeo ubaya ila ni kufungwa, ni dhamira ambayo alikuwa nayo. Alishasema kwamba kama huyu hatokubali, huyu lazima nimtie jela. Kama hatokubali kuzini na mimi, lazima nimtie jela. Sasa dhamira yake inaonyesha hapa, alipo mumewe alipokuta kwenye mlango anagombaniana, anamwambia ma jazaa man arada bi halika su'an illa an yusjana au adhabun alim, au adhabu iliyokuwa kali. Manake illa sijina ayusjana, illa sijina an yusjana, kwa maana nini? Asijinu, hiyo masdari ya hapo tu tuachayo. Qal, akasema Nabii Allah Yusuf kujitetea, baada ya yule mwanamke kumwambia mumewe kwamba huyu bwana hakuna malipo amtakiaye mkeo ubaya ila ni kufungwa au adhabu iliyokuwa kali, Yusuf ikabidi ajitetee mbele ya yule mfalme. Akasemaje? Qala hiya rawadatini an nafsi, yeye ndiyo alionitaka kinyume na nafsi yangu. Ani ni ya mujawaza, kinyume na nafsi yangu, wengine wakaita ani ni ya mukhalafa, ndio maana tutafsiri kinyume na nafsi yangu. Hapa kuna maneno kidogo, kama muda unatosha, mbona aseme hiya, asimnyoshe kidole wewe ndio ulontaka, aseme isiwe anta, wewe ndio ulontaka, wala asiseme
hadhihi rawadatini, huyu ndo alontaka. Kwa nini tumike dhamira ya mbali? Yeye ndo alontaka, kama vile anaongelewa sio huyu. Ni ala sabili istihiyai wa taadubi, ni katika njia ya kumuonea haya yule mfalme na kuchunga adabu kwa yule mfalme. Angemwambia moja kwa moja ni nani mkewe kwamba huyu mama huyu ndo kanitaka mimi. Umefahamu? Ile ingekuwa lugha hii ingekuwa si lugha ya adabu. Sinakwenda pamoja? Na kama angemkabila akamwambia wewe ndio ulionitaka wewe, ni kwamba angewavunjia wote adabu, lakini wote akawafanyia adabu, akamwambia yeye ndio alionitaka. Yeye yupi? Akikusudia wewe hapo, wewe Zulekha ndio ulionitaka. Sinakwenda pamoja eh? Washahida shahidu min ahliha, na akatoa ushahidi aliyeshuhudia katika watu wake. Watu wa nani hao? Hiyo heya inarudi kwa Zulekha. Katika hao watu wa huyo bi Zulekha, miongoni mwa jamaa zake walitoa ushahidi mbele ya yule mfalme. Sasa pia kuna ikhtilafu za wanawazuoni kuhusu huyu shahidi aliyetoa maneno ni nani. Wengine wanasema ni msaidizi na mshauri wa karibu wa mfalme, walikuwa naye wakati wanakuja nyumbani, kwa ule mlango wakati unafunguliwa alikuwa pamoja. Yeye ndo akatoa ushahidi kwamba kati ya huyu Yusuf na Zulekha nani alimtaka mwenzake. Hiyo ni kauli ya kwanza. Kauli ya pili, kuna wanaosema kwamba ni kiumbe ambaye si jini wala si binadamu ndio aliotoa ushahidi pale kati ya huyu Yusuf na Zulekha nani alimtaka mwenzake. Kauli nyingine ni mtoto mchanga ambaye alikuwa ni wa mjomba wake yule hali yake, lakini ukisoma huyo hali yake kwamba mjomba wake ni kwa mujibu wa Jami'u al-Ahkam al-Qur'ani ya Imam Qurtubi, na kwa mujibu wa Tafsiru al-Kabir ya Fakhru al-Raz, na kwa mujibu wa Jami'u al-Bayan ya Ibn Jarir al-Tabari, na kwa mujibu wa Jami'u al-Bayan, lakini kwa mujibu wa Jami'u al-Bayan na Hadaiku ar-Rawih wa ar-Rayhani, ni kwamba yule alikuwa ni mtoto mchanga wa mamake mdogo huyu nani, Zulekha. Si kama ni machanganya eh? Kwa hiyo lakini almuradi tunachochukua hapa mtoto mchanga. Sasa kama darasa hapa, tuchukue kauli ipi? Tuchukue ni msaidizi mshauri wa karibu wa mfalme ndio alotoa ushahidi, au tuchukue ni kiumbe ambaye si jini wala si binadamu, Jami'u al-Bayan Jami'u al-Ahkam al-Qur'ani hiyo, au tuchukue ni yule mtoto mchanga? Tuchukue ni mtoto mchanga ndio aliotoa ushahidi. Kwa nini? Kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi zake, moja imo katika Sahih al-Bukhari na nyingine wameitia udhaifu, lakini hadithi, watu wa hadithi wenyewe watakwenda mpaka wengine watayahasini, wengine wataiswahili, lakini almuradi huku kuna hadithi, sio maneno matupu. Ni bora tufanyeje? Tuchukue hizi hadithi. Mtume katika hadithi ambayo imetiwa kidogo udhaifu anasema wanne ndio walozungumza wakiwa watoto katika historia, watoto wadogo. Moja, Nabiullah Isa alayhi salam, hatuwezi kurudia maneno yake kwa sababu ya muda, akimwambia mama yake kwamba atulizane, awe mtulivu, afanye hivi, jicho lake litulie hivyo, wakati
Lakini wa pili ni sahibu Juraiji. Sahibu Juraiji tunapomzungumza ni yule bwana ambaye alikuwa akifanya ibada kwenye Saumia. Juraiji ni mtu ambaye alikuwa anafanya ibada kwenye porini huko, watu wakataka kumchafua na kadhalika, habari yake ni ndefu. Kuna mama akapata ujauzito, ule ujauzito akasema ni wa Juraiji. Sasa yule mtoto wake akasema a, ujauzito ni wa mchunga mbuzi, si wa Juraiji. Ndio kwa sahibu Juraiji tunakusudia huyo. Watatu aliozungumza akiwa ni mtoto ni yule ibn Mashitat Firaun, mtoto wa yule msusu wa Firaun, ambaye wakati anaadhibiwa kwenye sufuria la moto, yeye akawa mtoto yule anamhimiza, nenda tu, nenda tu mama, si hofu, nenda tu. Tunapita haraka haraka huko, maana sio makusudi yetu katika tafsiri. Lakini wanne sasa ni nani? Nabiullah Yusuf alayhi salam, shahidu Yusuf, yule aliyeshuhudia nini, alimshuhudia, aliotoa ushahidi kwa ajili ya Nabiullah Yusuf. Hii hadithi kidogo ameita udhaifu, lakini hadithi sahihi yasema miongoni mwa watatu waliozungumza wakiwa watoto, akiwa Isa bin Maryam, sahibu Jureiji na kadhalika, ni pamoja na Nabiullah Yusuf alayhi salam. Kwa ndio maana tunasema tuchukueni hapa washahida shahidun, na alitoa ushahidi mwenye kutoa ushahidi, huyo mwenye kutoa ushahidi tumchukueni nani? Ni huyu mtoto mchanga, awe ni wa mama yake mdogo Zulekha, awe wa mjomba wake, lakini mtoto mchanga, si tuchukueni hivyo eh? Min ahliha, kutokana na ndugu zake, jamaa zake wale Zulekha, ushahidi aliotoa kwa mfalme nini? In kana khamisuhu qudda min qubulin, ikiwa kanzu yake imechanwa kwa mbele, ni mtoto mdogo asema, fasadakati wa huwa min alkadhibin, basi amesema kweli huyu Zulekha, naye Yusufu ni katika wenye kusema urongo. Wa in kana khamisuhu qudda min duburin, na ikiwa kanzu yake imechanwa kwa nyuma, fakadhabat, kasema urongo Zulekha, wa huwa min as-sadiqin, naye Yusuf ni katika wenye kusema kweli. Sasa mfalme yale maneno akamwingia, atukagueni, maana yuko mbele ya mlango, anaona kanzu ya Yusuf huku zima, tufuatilieni ya maneno, angaliwe kwa nyuma ukoje. Oh, anaona kanzu imechanwa vibaya kweli kweli. Falamma raa kamisahu qudda min duburin, zamani alipoona kanzu yake imechanwa kwa nyuma, qal, alisema mfalme, innahu min kaidi kunna, hakika hii ni jumla ya vitimbi vyenu, ni katika vitimbi vyenu nyinyi wanawake. Inna kaida kunna adhim, hakika vitimbi vyenu wanawake ni vikubwa mno. Songa na pamoja eh? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hili anasema, inna kaida nisa'i a'zamu min kaidi shaitan, hakika vitimbi vya shaitani vya wanawake ni vikubwa zaidi kuliko vitimbi vya shaitani. Mtume anatuambia sababu yake, asema li anna Allah ta'ala yaqul, kwa sababu Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka anasema, inna kaida shaitani kana dhaifa, hakika vitimbi vya shaitani viwe, kitimbi cha shaitani kiwe ni dhaifu mno, kwamba ni dhaifu kweli kweli kitimbi cha shaitani. Na akasema Mwenyezi Mungu katika Qur'an, inna kaidakunna adhim, hakika vitimbi vyenu wanawake ni vikubwa mno. Ndio haya haya aliyoyasema huyu Aziz, na tunaposema Azizi
manake ni mfalme wa Misri, lakini wafalme wa Misri anaweza kaitwa Azizi au kaitwa Firaun. Azizi ni mfalme kwa ujumla wake wote, lakini akitokea kwenye kabila la Wakipti anaitwa Firaun, kama vile mfalme wa Habashi anaitwa An-Najashi. Mfalme yote anayetawala huko wapi anaitwa Najashi. Ama wafalme katika uwanda wetu tunawaita nani? Raisi, ndio. Yote anayetawala anaitwa raisi, raisi, raisi. Kule wa Habashi Najashi. Yaman walikuwa kiitwa Atuba. Wanaotawala katika dola ya Kipeshia, dola ya Kiajemi, yoyote anayetawala alikuwa kiitwa Kisra. Anayetawala dola yoyote ya Kirumi alikuwa kiitwa Kaisar. Basi huyo alikuwa ni Azizi. Pia si vibaya kumuita Firaun. Lakini wametalifia ni Firaun ni Azizi. Wengine wasema huyu ni Azizi kwa sababu katoka ni Firaun kwa sababu katoka kwenye kabila la Wakipti. Wasema sio Firaun huyo, ni Azizi kwa sababu alikuwa anaitawala Misri yote. Wallahu aalam. Sasa hapa tuendelea kwamba wa inka falamma raa qamisahu, hiyo fau ni faul fasiha, sio manake asahatu ash-shart al-mahdhufa, ni fau ya fasiha ambayo inafafanulia inafafanua sharti iliyotangulia, kwamba ikiwa ushafahamu ibara yote hiyo na maneno yote hayo, basi lamma raa qamisahu kutta min duburin, zamani kusailiri za zamani eleweka, wakati alipoona kanzu yake imepasuliwa kwa nyuma, qala innahu min kaidi kunna, akasema innahu hakika hilo, yani unalolifanya wewe Zulekha hilo, min kaidi kunna ni katika nini, vitimbi vyenu wanawake, inna kaida kunna adhim, hakika vitimbi vyenu ni vikubwa mno. Lakini hapa labda unaweza kuuliza swali ukapata mushkil kwamba vitimbi vya wanawake vinakuwaje ni vikubwa mno kuliko vitimbi vya shetani, si ndivyo? Ukisoma ilmu nafsi ni kwamba mwili wa mwanamke umetawaliwa na nafsi, mtawala wa mwili wa mwanamke ni nafsi, mtawala wa mwili wa mwanamme ni akili. Nafsi ni masdaru shahawati, ndio chanzo cha matamanio. Kwa hiyo ni kwamba sahibu nafsi yoyote, mtu wa nafsi, yuhibu jasadaniyati, anapenda hivi vitu vinavyoonekana hivi na vya mapambo mapambo. Ndio maana mara nyingi natoa mfano kwamba kuonyesha kwamba mwanamke katawaliwa sana na nafsi ni wewe mwanamume uende na mwanamke kwenye duka. Lile duka lina mapambo, mapambo mengi, lakini kuna vitu vya maana vingine. Kama mkulima kuna majembe, kuna mafeni mazuri, kuna hivi, kuna hivi. Lakini kuna buti, kuna mapanga pia mazuri. Mwanamume mara nyingi ataenda kuangalia panga, buti, majembe, lakini mwanamke ataenda kuangalia vile vitu vizuri vizuri vile. Kwa sababu ni swahibati nini? Nafsi. Sasa na nafsi na shetani tunaambiwa, mtu ambaye kapotoshwa na nafsi ni tabu sana kuongoka. Kwa sababu nafsi inakaa mahala pa simba, kama simba. Khawatiru nafsania, nafsia inakuwa kama simba. Simba ili umuachanishe na kile alichokikamata, umpige biqamin adhim, kwa kipigo kikubwa sana. Lakini simba mara nyingi ukimpiga ndo anazidi kukamata kile alichokikamata. Sasa wataalamu wa ilmu nafsi wa ilmu za ibada hizi wakasema nafsi ni kama simba,
haimwachii mtu kwa haraka, lakini sheitani ni kama dhiibu, kama mbwa mwitu. Ukifanya sana ibada, yule shetani anageuka na kuwa hanasi, anarudi nyuma, sio? Ukilegea na ibada au kusoma sana Qur'an au kulazimiana na kumtaja sana Mwenyezi Mungu, shetani anakusogelea kama utaacha. Ukifanya sana anakaa mbali na wewe mpaka mwisho anakukimbia moja kwa moja, lakini nafsi haiko hivyo. Ndio sababu kwamba mashaitani wamefungwa mwezi wa Ramadhani, ni hadithi katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mbona bado tunaona watu wanafanya maasiya? Basi ujue kwamba wapotoshaji ni wawili, kuna aliyopotoshwa na nafsi na kuna aliyopotoshwa na nani? Shetani. Ama aliyepotoshwa na shetani ni mwepesi huyu, hajapotoka sana, kapotoka, lakini ni rahisi kumwelekeza. Kwamba mashetani akifungwa mwezi wa Ramadhani, huyo ndo atakuwa muadhini wetu. Lakini nje ya Ramadhani alikuwa ndio mlevi, ndio kadha, mtu aswi, mtu wa disco, mtu wa nini. Mwezi wa Ramadhani swala zote za tarawehe anaswali, qiyamul layli yumo, kwenye kusoma Qur'ani yumo, kwenye halakati za khairi yumo. Wajua huyo ilikuwa ni shetani. Ama yule aliyepotoshwa na nafsi, bado ni mwezi wa Ramadhani, lakini utamwona ndo anazidi kufanya maasi. Ndio maana hapa Mtume akasema vitimbi vya wanawake ni vikubwa mno, ndio tunakwenda pamoja, kuliko vitimbi vya nani? Vya shetani. Akikusudia kwamba nafsi na shetani. Nafsi, wengine wanasema kwamba nafsi ni kitu kibaya kuliko mashaitani sabini. Mwenyezi Mungu atukinge. Tulikuwa tuwaona, tukae kidogo hapa, inna kaida kunna adhim. Tuamalizia maneno aliyoendelea yule mfalme kumwambia Nabillah Yusuf. Yusufu a'ridhi ana hadha. Ewe Yusuf, yapuuze haya, achana na haya. Kwamba uyapotezee, usiwe na habari naye. Yapuuze vipi? Na huyu mwanamke kataa kumdhalilisha. Mimi ndo nakuambia bwana, aridhi ana hadha, kwamba wewe puuza haya, manake usije yasikusumbue kwenye nafsi, kwamba huyu kataa kumdhalilisha hivi, achana naye. Lakini la pili, usiwaambie watu, ndo maana aridhi ana hadha pia. Usiatangaze, yaache hapa hapa. Wastaghfiri li dhanbik, manake hapo wa anti Zulekha, istaghfiri li dhanbik, na wewe Zulekha, wewe mtake msamaha Mola wako. Kwa nini tumerudisha kwa Zulekha? Ni hii amri imekuja kwa nini? Kwa muannath, sio? Ni amri ya muannath, wastaghfiri, kama vile idhhabi. Namwambia mwanamke, mwanamke utamwambia tu idhhab, lakini mwanamke idhhabi. Wa auha rabbuka ila an-nahl an ittakhadhi. Naona Mungu amepeleka wahi kwa nyuki, tengeneza wewe nyuki, minal jibali buyuta, kutoka kwenye majabali majumba. Kwa nini iwe dhamira ya kike? Kwa sababu nyuki anayefanya kazi ya kuleta asali ni nyuki jike. Qur'ani kaenda kwa dhamira hiyo hiyo. Ukisoma etymology, etymologists wote wanakubali kwamba nyuki wa kike ndo anaitengeneza nini? Ndo masdari ya asali. Kwa hiyo pale ikaja dhamira ya kike. Tuyaache hayo. Wastaghfiri li dhanbiki, na ewe Zulekha, mtake msamaha Mola wako. Utaka msamaha dhambi zako, dhambi zako. Wastaghfiri li dhanbiki, taka msamaha wa dhambi zako. Innaki, hakika wewe, manake ni mukhataba ambayo iko baina yeye na yeye. Kunti min alkhatiin, umekuwa miongoni wa wenye kufanya makosa, kwamba umethibiti. Kama tutaifanya hiyo kana hiyo nini, fil madhi naqis, tukaifanya kwa maana ya tam badala ya maana naqis, kwamba umethibiti wewe, imethibiti wewe, min alkhatiin, ni katika wenye kufanya makosa.
aya zetu ni 30, kwa hiyo tunamalizia hii ya mwisho. Waqalati niswatun fil madina, wakasema wanawake wa mji. Al Madina hapa ni mji, mji huu aliokuwepo Yusuf na nani na Zulekha, wanawake wa mji. Lakini wengine wakasema hili zogo lilienea kwa wanawake wote wa nchi ya Misri, kwa sababu yule Zulekha ni first lady, si ndio? Mke wa mfalme, habari yake inaenea sana. Lakini tafsiri zimepita kwamba walikuwa ni wanawake 11 ndio walio libeba hili jambo, hasa baada ya kulijua. Unajua kila mtu na fani yake. Kuna wewe unaweza kila ukikagua habari za watu hupati, lakini kuna mtu sekunde tu. Maana hili jambo la mfalme, nafahamu, na Zulekha na Yusuf, lakini wanawake wamejua. Katika hapo kuna hao 11 hao, nadhani ndio walikuwa wenye mji wenyewe hao. Katika wanawake, waqalat niswatun fil madina, wakasema wanawake wa Misri wale, wakusudiwa hao nani 11. Imra'atul Aziz turawidu fataha an nafsihi, hivi kweli mke wa mfalme? Unaona ya Aziz imekuja wale, mke wa mfalme, maana yule mtawala wa Misri ndo anaitwa Aziz. Hivi mke wa mfalme maana yake sasa ni nini? Istifahamu taubihi. Kuna istifahamu taubihi, pamoja na kwamba imeondoshwa hapo kwamba kuna istifahamu nini taubihi, na juzu kuondosha kwamba ya kusuta, atahakumi, kubeza, ni istifahamu ya kubeza, kusuta. Hivi kweli mke wa mfalme, turawidu fataha an nafsihi, anaweza kweli akamtaka, akambembeleza? Maanake za turawidu ni murawadatan, yani ni talabu shay'in billin wa rifqi, kumbembeleza kijana wake wafanye naye mapenzi. An nafsihi, hali ya kuwa yeye hataki, kinyume na nafsi yake. Umeona an nafsihi imerudi mara nyingi kutakasha kwamba Nabiullah Yusuf alayhi salam nafsi yake haikutaka kufanya jambo lile, kumtamani. Si tuko pamoja qad shaghafaha hubba ni tamizi hapo. Qad shaghafaha hubba, hakika kumemzidia yeye kupenda. Kuna tafsiri ya namna hiyo, hakika kumemzidia yeye kupenda. Wengine wakasema kadishaghafaha hubba, hakika kumemtia yeye wazimu kupenda. Walisema namna hiyo, yote inakaribia na maana moja. Lakini wengine wakasema kadishaghafaha hubba, hakika ameondoa ngozi ya moyo wake kwa sababu ya kupenda. Lakini wengine katafsiri kadi shaghafa hubba, hakika amekorofisha sehemu ya ndani ya moyo wake. Tafsiri hizo za aina mbalimbali, twende na wafasiri wote. Haya, sasa tuje moja moja ili tumalize darasa. Hakika amezidiwa na kupenda ni kwa sababu ya neno shaghaf. Ashughufu wanavyotafsiri ni lile, ni kule kupenda ambako ni almufrit, ni alhubbul mufritu, kupenda ambako kulikovuka mipaka, ndio kule kama kupenda kwa Bani Udhri, walikuwa wanapenda mpaka wanakufa. Ya laimi fil hawa udhiri ma'dhiratan minni ilaika walau ansafta lam talumi. Mmoja akasema hivyo, ewe mwenye kunilaumu mimi kwa kupenda kwangu huku, ambao kupenda kwangu ni kupenda ambako kuna nasibiana na Bani Udhiri, maadhira tamini, chukua huu ni udhuru utokao kwangu,
walau ansafta labtalumi, lau ungefanya uadilifu usingelaumu. Sasa hiyo ndio wakasema ni ashughufu, ni hubbu al-mufrid. Wengine wasema ashaghafu ni ile sehemu katika moyo, sehemu ya ndani kabisa katika moyo, ni batinul qalbi, hiyo inahusika na mapenzi. Lakini wengine wakasema ni sawadul qalbi, yani ndani ya moyo kuna sehemu ambayo ni sawadul qalbi. Na hiyo sawadul qalbi hata huko kwenye sayansi wanayo kwamba ni kuna kisehemu maalumu ndani ya moyo katika sayansi, hicho kinahusika na kupenda. Tungana pamoja Sasa kiathirika hicho, ndo mtu anafikia mahala anapata shughufu kama uenda wazimu hivi. Sasa tuendelee. Kwa hiyo tafsiri yote ili tuichukue kwamba qad shaghafaha hubba, hakika kumemzidia yeye kupenda, hakika kumemchanganya yeye kupenda, mpaka anamtaka houseboy. Lakini houseboy mwenyewe hajawahi kumuona, hawamjui, wajisemea tu, mfahamu eh? Hawamjui, hajamuona, mfahamu. Inna lanaraha fi dhalalin mubin, hakika sisi twamuonae huyo Bizulekha yumo katika upotovu uliokuwa wazi mno. Lakini Zulekha, hiyo ndio aya za mwisho, lakini kuweka hitimisho sasa, baada ya kusema hivi kilitokea nini? Yeye aliamua kuandaa karamu, ni aya za mbele watakao tafsiri. Akaandaa karamu, alafu akawaita. Wanaambiwa katika wa mwanzo kualikwa na mke wa mfalme walikuwa ni wale 11 wale, na wale ndio waliopewa visu vikali kuliko wote kwenye hiyo karamu. Wakaalikwa wanawake wa mji wote, alafu wakapewa nyanya kama hivyo, vitunguu, pilipili hoho, kadha, si ndio sherehe eh? Haya, kateni kateni vitunguu hapo na nini. Kisha akamwambia, akamtuma, maana ni kijana wake, maana ile falamma samiati bimakrihinna, aliposikia vile vitimbi vyao, vitimbi vyao, arsalati ilaihinna, alimtuma ku kwa wao. Akaandaa mutaka akaram kila mmoja akampa kisu. Qurani inasema ni aya za mbele hizi, sio ambayo iliopewa kazi hii. Sasa hapa niko hapa, falamma raainahu, walipomuona wale wanawake, akabarnahu, walimfanya jambo kubwa, ni afala kwa maana sairura, walimfanya jambo kubwa kupita kiasi. Waqatta'na aydiyahunna, naona qatta'a kwa takthir, wakakatakata mikono yao. Wakunna, wakasema hasha lillah, ala gani hili, kitu gani hiki? Ndio kalimatu taajjub, ma hadha bashara, huyu si mtu, huyu si binadamu, in hadha illa malakun karim, huyu ni mwanamke mtukufu mno. Yeye akamwambia, jamani, huyu ndo nyinyi mlikuwa mnanilaumu. Na hakika nimemtaka naye hakutaka kabisa. Tunakwenda pamoja, kwa maana wale walipoona ule uzuri wake wakapatwa na pumbao. Unajua pumbao, tushamaliza tafsiri. Walipatwa na pumbao. Pumbao ni nini? Pumbao ni kushughulika na kitu kisichokuwa muhimu ukaacha kilichokuwa muhimu. Wewe umepata pumbao, umepumbazika, umefahamu? Washughulika na kile kisichokuwa muhimu kaacha muhimu. Ndio maana dunia kwa akhera, dunia ikaitwa lahaun, ni pumbao. Sasa wale walipatwa na pumbao, na yule aliyepatwa na pumbao ndio anaitwa mpumbavu. Aliyepatwa na pumbao ndio mpumbavu. Maana kapatwa na pumbao kwamba kashughulika na jambo ambalo si muhimu, akaacha lile lilokuwa muhimu. Wale wamepewa kazi ya sherehe, wakate nyanya na nini, wakaacha kazi waliopewa, wakashughulika na lile. Uzuri wake Yusuf alayhi salam uliofanya wale wanawake wasihisi maumivu, kata kata mikono yao kweli kweli,
Na hii pia ile kukata, maana ile wakataati wengine wasema waliikata sana mpaka ndani. Ni takthiri kwa maana waliikata ni mubalagha ile. Eh, wengine wakasema hivyo mpaka ndani kabisa. Basi manake natuambia hata zamani kulikuwa na madaktari wazuri. Mango kwa kawaida namna walivyoikata hiyo ingekuwa ni Muhimbili sasa, sio? Wapate operation na kadhalika. Lakini hii ina ishara kwa Mtume Muhammad. Alipoulizwa kwamba roho za waumini zatoka kwa upole, ile wanashitati na shita, nini muradi wa naziati gharqa, roho ya makafiri inatoka kwa nguvu? Mtume akawasomea ai falamma ra'aynahu akabarnahu waqatta'na aydiyahunna wa qulna hasha lillah ma hadha basharan in hadha illa malakun karim. Akawapeleka huko kwamba muumini wakati anakufa sio kama maumivu hatoyapata, lakini atakuwa mfano wa wale wanawake kwa wakati wa nani, Nabiullah Yusuf, wa hawakupata maumivu kwa ule uzuri wa Yusuf. Sasa muumini atakuwa anaona makazi yake peponi, yale makazi atamuondolea maumivu ya kutoka roho hatosikia. Ndio muradi wa tuacheni hapo. Mwenyezi Mungu atupe taufiki. Nimshukuru shekhe wetu al-alimu al-allama marejeo ya umma Sheikh Abdullah Bawazir. Mwenyezi Mungu azidi kutuwekea tawala Allahu bakaak. Nimshukuru shekhe wetu al-imam kwa kunipa fursa hii kujumuika nanyi katika kutabaruku ndani ya mwezi wa Ramadhani, kuisoma Qur'ani kwa pamoja, tafsiri ya surati Yusuf. Tunamuomba Mwenyezi Mungu ajalie Qur'ani iwe ni rabia kulubina, na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.